The Storybook. Hadithi na ianzia ile siku ambayo Ibilisi alilaaniwa na Mungu baada ya kukataa kumsujudia Adam. Simulizi toka maandiko matakatifu ya dini ya Kiislamu yanasema siku ile Shetani analaaniwa na Mungu alitoa ombi moja kwa Mwenyezi Mungu. Ibilisi alisema, Mungu, ninaomba nipe uhai wa kuishi mpaka siku watakapofufuliwa watu. Na Mungu akamjibu, wewe utakuwa ni miongoni mwa hao watakaobakishwa waishi kwa muda mrefu. Simulizi hii inaashiria kuwa si Ibilisi pekee atakayekuwa kiumbe aliyeishi tangu mwanzo wa maisha ya kizazi cha binadamu mpaka mwisho wa kizazi cha binadamu. Sasa swali likaja, kama ni hivyo, huyo kiumbe mwingine ambaye Mungu kampa umri wa kuishi muda mrefu kama Ibilisi ni nani? Wanazuoni wanatoa jibu ya kwamba dalili zinaonyesha kiumbe huyo atakuwa ni Masihi Dajjal ama mpinga Kristo. Na swali lingine ni kwamba Masihi Dajjal, mpinga Kristo, yeye ni kiumbe wa asili gani? Alikuwa ni malaika au ni kiumbe gani? Wanazuoni wa Kiislamu wanasimulia kuwa ziko dalili ya kwamba Masihi Dajjal alikuwa ni miongoni mwa watoto wa Adam. Inasemwa kuwa kile kisa cha watoto wa Adam, Habil na Kabil. Kabil alimuua nduguye Habil kwa wivu. Hiki ni kisa chenye mapana yake, tutakisimulia siku nyingine. Lakini baada ya Kabil kumuua nduguye, Qur'an haikusimulia vyema ni nini kilifuata kuendelea katika maisha ya Kabil baada ya kumuua nduguye. Hapa wanazuoni wanachambua kutokana na dalili mbalimbali, kwa kiasi kikubwa Kabil ndiye atakuwa Masihi Dajjal. Na maisha yake si ya kawaida. Tangu kipindi hiko amekuwa akiishi na kutokea katika vizazi vya manabii mbalimbali, na atatokea kama binadamu wengine kwa kuzaliwa kama kawaida. Na ndiyo maana Mtume Muhammad alipata kusema hakuna nabii yoyote aliyepita isipokuwa aliutahadharisha umati wake na Masihi Dajjal ama mpinga Kristo. Maulamaa wanasimulia kisa cha anayeaminika kuwa Masihi Dajjal ambaye alijitokeza enzi za Nabii Musa. Enzi zile wana wa Israeli walipokombolewa na Nabii Musa kutoka kwa Firaun. Basi wakati wanasafiri katika jangwa la Sinai, siku moja Nabii Musa ikamlazimu waache wale wa Israeli kwenye jangwa la Sinai, naye akapanda katika mlima Sinai akaenda kukaa huko siku 40. Huko ndiko alikozungumza na Mungu. Wakati Nabii Musa yuko mlimani huku, aliwaacha wana wa Israeli na nduguye. Kwa Waislamu wanamuita Nabii Harun na kwa Wakristo wanamuita Harun kuhani mkuu. Lakini wakati huo miongoni mwa wale wana wa Israeli akatoka mmoja wao na kusema, kama Musa katoka kumfuata Mungu wake na akatuacha hapa sisi peke yetu, basi nasi tumtafute Mungu wetu wa kutusaidia hapa. Mtu huyo aliyewagharibu wenzie kwa uovu huu alikuwa akiitwa Sabiri. Sabiri alikuwa ni mwenye nguvu ya ajabu ya ushawishi kiasi akawadanganya mno wale wa Israeli. Sabiri akawashauri wale wana wa Israeli wayeyushe dhahabu waliokuwa wameibeba, akiwaambia kuwa ni namna ya kuwapunguzia mizigo katika safari yao. Kisha dhahabu ile akaiyeyusha na kutengeneza sanamu la ng'ombe wa dhahabu. Sanamu hiyo akaitengeneza kwa ujanja na hadaa zake, ikawa inatoa sauti fulani ya ajabu toka ndani. Hili likawafanya wale wa Israeli kukengeuka mno, kwani Sabiri alimfanya ng'ombe huyo kuwa ndiye Mungu wao. Nabii Musa aliporudi kuona shirki hii ya kumfanya yule ng'ombe wa dhahabu kuwa ndiye Mungu, basi Musa alikasirika mno na akamchukua yule ng'ombe na akamharibu na kumrusha akamtosa baharini. Sabiri hakuridhika na lile, hivyo akaamua kutoka na kuachana na Musa na Waisraeli wake, akaenda zake. Inaaminika Sabiri alikuwa ndiye Dajjal alijitokeza enzi za Nabii Musa na Waisraeli wake, kwani hata wana wa Israeli walipojitetea kwa Musa baada ya kukengeuka, wanasema kwamba mtu huyo alikuwa na ushawishi wa ajabu mno na wasingeweza kumpinga. Inaaminika tukio hilo lilitokea katika jangwa la Sinai, eneo ambalo kuna vilimi au ncha mbili za Bahari Nyekundu, na katika ncha ya kulia ya Bahari Nyekundu inagusa mpaka wa nchi ya Israeli ya sasa.
na pia inagusa mpaka wa nchi ya Jordan na pia sehemu paitwapo Neom City, mji wa Neom, mji ambao ndio unajengwa hivi sasa kwa kufuru kubwa na jeuri ya pesa ya Waarabu wa Saudi Arabia. Hebu turuke na hadithi yetu toka katika miaka ya Adam na miaka ya Musa na tuje tuzungumze kinachoendelea